Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Shalba Online TV na Waislamu wote kwa ujumla, hususan wale wanaofahamu lugha ya Kiswahili, baada ya salamu na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu leo. Nimekuja kubainisha haki ambayo yalitambulika tangu zamani, na nikuja kumwelewesha huyu bwana anayeitwa Sharifu Makarama kama anavyofahamika hivyo, ambaye sasa hivi ameibuka ghafla kutoka kusikojulikana na fikra zake potovu za kudai kwamba Waislamu hatufai kuziamini hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni uchafu, ni takataka, na yako mengi mabaya na maovu anayoyatangaza kwa kigezo kwamba yeye ni mfuasi wa Qur'ani, ni mpenzi wa Qur'ani, anaifuata Qur'ani peke yake na hakubaliani na chochote kinachoitwa hadithi au historia yoyote ile katika Uislamu isipokuwa Qur'ani peke yake. Yani kuyaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu hayahitaji nahau, sarfu ama sarfa au balagha. Hatujaambiwa kwamba hadithi ni uongofu za Bukhari, Muslimu ambazo ndo references zinazotolewa kwamba ufafanuzi wa Qur'ani sijui na mambo kadhaa, yani mambo chungu mzima. Tumeambiwa Qur'ani imeeleza kila kitu, wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in. Sheikh, Qur'ani imeeleza kila kitu. Kama mnavyojua, huyo bwana ni mbabaishaji na amekuwa akipotosha sana. Kuna aya ambayo anaitegemea sana katika suratul An'am, aya nambari 19. Anaendelea kutueleza Allah katika surati Al-An'am, sura 6 aya 19. Qul, sema ewe Muhammad, ayu shay'in akbar shahada, ushahidi mkubwa huyu Muhammad ulionao ni upi? Ameambia bwana mtume aseme kulillahu shahidu baini wa bainakum, sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu ndo shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alqur'ani liunzirakum bihi wa man balagha, nimefunuliwa mimi ama imefunuliwa kwangu mimi Muhammad Qur'ani, ili kwa Qur'ani ni kuonyeni nyinyi kwayo na kila itakayomfikia Qur'ani imuonye. Aya hii ndiyo hoja yake kubwa, ipo hapa inayosema kul ayu shay'in akbaru shahada. Hili ni swali ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba ni kitu gani ushahidi wake mkubwa kabisa. Qulillahu shahidu baini wa bainakum. Allah akatoa jibu mwenyewe kumwambia Mtume kwamba sema, hakika Allah ni shahidi baina yangu na baina yenu nyinyi. Kauli ya Allah inaendelea kwamba wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagha, kwamba na nimefunuliwa Qur'ani hii ili kwayo ni kuonyeni na kila inayomfikia. Mara nyingi akisoma aya hii huwa haimalizi, hafiki mwisho wa aya, anaishia wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagha. Hapa ndipo anapowekea kikomo na kuanza kuleta tafsiri anayoitaka yeye, sio tafsiri inayotakikana. Maskini ya Mungu haelewi kuwa endapo ataendelea kuisoma aya mpaka mwisho atakutana na anguko kubwa, kwa sababu aya hii ipo mbali na madai yake. Allah anasema innakum latashahaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, ati kweli nyinyi mnashuhudia kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wapo miungu wengine? Kul la tashahadu kul innama huwa ilahu wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun.
kwamba sema mimi sishuhudii hayo, sema hakika yeye Mungu ni mmoja tu na mimi ni mbali na wanaomshirikisha. Aya hii ipo katika Suratul An'am. Suratul An'am ni sura ambayo iliteremka yote nzima usiku, ilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na Ibn Kathir na Qurtubi katika tafsiri zao wamenukuu kauli ya Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema nazalat Suratul An'am bi Makkah laila jumlatan wahida, kwamba Suratul An'am iliteremka usiku katika mji wa Maka yote kwa ujumla wake. Haulaha 70,000 malakin, ikiwa imesindikizwa na malaika 70,000. Hii Suratul An'am ilishuka Maka usiku, mwaka wa 12 wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anasema ilishuka na malaika 70,000. Aliyekuja nayo ni Jibril, lakini alisindikizwa na malaika 70,000 usiku huo katika kumkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ya 19 haihusiani na madai ya Waislamu kuiamini Qur'ani peke yake tu, bali ni kama moyo wa mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu ni aya iliyokuja kukemea ushirikina kwa nguvu mno. Lakini kila mara huyu bwana makarama anapoisoma aya hii, tegemeo lake kubwa lipo, wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagha. Kama tegemeo lako kubwa ni kwenye sehemu hii, ufahamu wako ni finyu mno na unachokidai huelewi unadai nini, kwa sababu inna majrura bihurufi albai fi qawlihi ta'ala liundhirakum bihi yufidu sababiyya awil isti'ana. Herufi ba iliyopo katika neno liundhirakum bihi, hiyo ba iliyopo katika neno bihi inaitwa ba usababia, inaonyesha sababu, au ba ulistiana, inaonyesha kifaa au chombo kilichotumika kufanya jambo. Ai liundhirakum bisababi hadha alqurani au musta'ina bihi ka asli wa masdari lilwahyi. Maana yake ili ni kuonyeni kwa sababu ya hii Qur'ani, au kwa kutumia Qur'ani hii kama chanzo kikuu cha wahai. Kwa hiyo mtume ameteremshiwa Qur'ani ili atuonye kwayo, kwa sababu Qur'ani ndiyo chanzo kikuu cha wahai. Lakini haimaanishi kwamba Qur'ani tu ndiyo anayotakiwa kuitumia mtume kuwaonya watu, pasina ya kuwepo hadithi au hekima zake au maelezo yake kutoka katika mdomo wake mtukufu. Nikupe mfano hai ili uweze kunielewa. Mtu akisema katabtu bil qalami, kwamba nimeandika kwa kalamu, hii inamaanisha kwamba mtu huyu hahitaji wino au hahitaji karatasi, kwa sababu katabtu bil qalami, nimeandika kwa kalamu. Kilichotajwa hapa ni kalamu, lakini kuna vitu vingine vinavyohitajika ili uandikaji uweze kukamilika, ndo wino na karatasi. Lakini msemo uliotumika ni kwamba nimeandika kwa kalamu, ila kalamu hiyo imebeba wino na kuna karatasi ambayo kalamu inahitaji kuandikia hapo. Hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaonya watu kwa wahai, kwa maana ya Qur'ani pia zinahitajika hekima zake, matendo yake, hadithi yake, ili ukamilike ule uonyaji wake. Hatujaambiwa kwamba hadithi ni uongofu za Bukhari, Muslimu. Madai yako ni kwamba hadithi za mtume hazifai kufuatwa
na ugonjwa wako mkubwa sana ni Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na vitabu 6 mashuhuri vya hadithi, ndo ugonjwa wako mkubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba unapojaribu kuwafundisha watu itikadi yako, unawauliza nguzo za Uislamu ni ngapi? Kwenye kuiga hatupo. Wewe sema nguzo ya 5 ya Uislamu inasemaje? Kwanza kwa Kiarabu ili aelewe, ili asirudie tena kusema Gongo la Mboto sijui ni nguzo ya 5 kwa Kiarabu. Huyu madrasa umeenda. Hivi mimi nikuulize swali fupi tu, ni ipi aya katika aya za Qur'ani Jibrilu kamletea mtume wahai akimweleza arkanul islami 6, kwamba nguzo za Uislamu ni 6: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqamati ssalah wa itai zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ni ipi aya ya moja kwa moja inayosema arkanul islami 6 kama ulivyouliza wewe? Hadithi gani watakazoziamini kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya zake? Hakuna hadithi kinyume cha Mwenyezi Mungu na aya za Qur'ani. Hakuna hadithi sahihi ya kwamba maneno ya Bwana Mtume ni uongo. Hizo ni janja. Kupinga hadithi za Mtume au kuzikanusha hadithi za Mtume, hususan kukataa Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, huu ni ugonjwa mkubwa sana wa kihistoria. Hivi nikuulize, unadhani kwamba Imamu al-Bukhari aliyezaliwa mwaka wa 194 hijiria sawa na mwaka wa 810 miladia ndiye aliyevumbua hadithi za Mtume, au ndiye aliyezibuni hadithi, aliyetengeneza hadithi? Ukweli ni kwamba Imamu al-Bukhari hakuzivumbua hadithi wala hakutengeneza hadithi, bali huyu alizikusanya hadithi zilizohifadhiwa katika vifua vya maswahaba walioishi na Mtume, waliomsikia Mtume, na hadithi ambazo tabi'in walizisoma kwa maswahaba. Si kwamba Bukhari ndo aliokuja kuvumbua hadithi. Imamu al-Bukhari ni kama mwanahistoria au mkemia aliyezunguka ulimwenguni katika kuzikusanya hadithi zilizozungumzwa na Mtume, zikahifadhiwa na maswahaba, zikaja kwa tabiina karne zile 2-3 za baada ya Mtume. Yeye Bukhari akaja kuzichuja kwa utaalamu wa hali ya juu na kuzikusanya pamoja, kuziandika katika kitabu kilichohifadhiwa na daraja 2, kikaitwa Sahihi al-Bukhari. Kama ambavyo Qur'ani iliyomteremkia Mtume hakuiacha Qur'ani kwenye kitabu kimoja, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipokea Qur'ani ikawa imeandikwa kwenye magome ya miti, kwenye mawe, na ikawa inahifadhiwa kwenye vifua vya baadhi ya maswahaba. Swali liko hapa, kama unakataa Sahihi al-Bukhari kwa sababu ni kitabu kilichoandikwa baada ya Mtume, kwa nini unaamini msahafu ulionao mkononi mwako hivi leo ambao haukukusanywa na Mtume na kuwekwa sehemu moja kwenye kitabu kimoja? Hapo sema ya kwamba Qur'ani ndio tuifuate, sio kwamba tunakosea njia ama tunapotosha watu, bali tunakurejesheni katika njia baada ya kuamini vitabu vingine visivyokuwa vya Mwenyezi Mungu. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, surati Bakara aya 285. Alafu unachotakiwa kuelewa ni kwamba inna kitaba Sahihi al-Bukhari laisa kitaba munazzala minas samai kalqurani. Kitabu cha Sahihi al-Bukhari sio kitabu kilichotoka mbinguni, sio wahai kutoka mbinguni kama ambavyo ilivyoteremka Qur'ani. Wala ahadu minal muslimina yaqulu dhalik, na hamna yeyote katika Waislamu anayesema kwamba Sahihi al-Bukhari ni kitabu kutoka mbinguni.
bali alichokifanya Imamu al-Bukhari ni kukusanya yale maneno alokuwa anayazungumza Mtume, yakahifadhiwa na maswahaba. Imamu al-Bukhari akafuata zile sanadi sahihi na kukusanya kuwa katika kitabu kimoja. Wale waliopokea aya za Qur'ani wakati Mtume ameteremshiwa wahai, nabii akawasomea aya za Qur'ani wakazihifadhi. Wale waliohifadhi aya za Qur'ani wakati wa Mtume ndio wale waliohifadhi hadithi za Mtume ambazo Imamu al-Bukhari alizikusanya kuwa kitabu kimoja kinachoitwa Sahihul Bukhari. Katika suratul An'am sura ya 6 aya ya 38, Mwenyezi Mungu anatueleza ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha chochote bila kukieleza kwenye kitabu ama ndani ya Qur'ani. Kwa Mwenyezi Mungu yeye hadanganyi, ili watu wamuone kwamba Mwenyezi Mungu Sheikh anaongea tu. Sheikh Allah ametueleza kwamba hakuacha chochote ndani ya Qur'ani, yani mambo ya msingi kwa Muislamu. Toka nimeanza kukusikiliza nimegundua kuwa lengo lako sio kwamba unajua au hujui, bali lengo lako kubwa ni kuubomoa Uislamu, kwa sababu ukizikataa hadithi maana yake umemtoa Mtume katika Uislamu, na ukimtoa Mtume katika Uislamu umeiacha Qur'ani bila mfasiri, na Qur'ani ikibaki bila mfasiri, madhara yake kila yule ataifasiri Qur'ani anavyotaka yeye, anavyoelewa yeye, na kuacha tafsiri ya Mtume ambazo ni zile hadithi alizokuwa anazisema yeye katika kuielewesha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye hili sikuachi, nitakula nawe sahani moja mpaka urudi kwenye haki insha Allah. Yani yuko karibu na sisi, fa inni karibu mujibu da'wati da'a idha da'ani falastajibu li. Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi muda wote, lakini hawa mambwa wanaofuata hadithi, wao wanasema Mungu wao huwa anashuka kila siku usiku. Huyo sio Mola wetu, huyo ni Mungu wa hadithi aloleta Uislamu kuanzia kwa manabii na akaleta ufunuo kwa Mtume Muhammad. Huyo Mungu wetu sisi. Unachotakiwa kujua, hadithi zilikuwepo wakati wa nabii, na Mtume mwenyewe ndiye aliyeidhinisha ziandikwe, kwa sababu hadithi ziliandikwa wakati wa nabii, na Sahihi al-Bukhari alikuja kuandika zile hadithi zilizokuwa zinaandikwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wewe huna taarifa na hili na ilmu zako ni ndogo, ni kufahamishe, katika tarikhi ya Kiislamu kuna kitabu kinaitwa As-Sahifatu Sadiqa. Hii ni sahifa mashuhuri zaidi katika Uislamu. Iliandikwa na sahaba kijana mno wa Mtume Muhammad ambaye anaitwa Abdullah bin Amr ibn al-Alasi radhiyallahu anhu. Huyu Abdullahi alikuwa na tabia ya kuandika kila anachokisema Mtume, kwa sababu alikuwa anaandamana na Mtume sana. Kila anachokisema Mtume anaandika. Baadhi ya Makuraish wakaanza kumsema, hivi wewe Abdullahi, kwa nini unapenda sana kuandika kila anachotamka Mtume? Hujui kwamba kuna wakati Mtume anazungumza kwa hasira, wakati mwingine anazungumza kwa furaha, we kila kitu unaandika tu. Abdullahi akarudi nyuma kidogo, akaacha kuandika, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamueleza tukio zima kwamba ya Rasulullah, mimi nilikuwa naandika habari zako, hadithi zako, kila ulichokuwa unakisema mimi naandika, lakini kuna baadhi ya Makuraish wamenituhumu kwa hilo, kwamba mimi naandika vitu, wakati mwingine wewe unasema kwa hasira, wakati mwingine unasema kwa furaha, mimi naandika tu. Wamenisema kwa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoosha kidole chake kwenye mdomo wa Abdullah, akamnyooshia kidole, akamwambia uktub fawalladhi nafsi biyadi ma yakhruju minhu ila alhaqi, andika, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake Allah, hakuna kinachotoka kwenye mdomo wangu mimi isipokuwa ni haki.
Abdullah bin Amri akaendelea kuandika hadithi za Mtume, na kile kitabu chake akakiita As-Sahifatu Sadiqa, yani sahifa za kweli. Yani kilichoandikwa humo kilikuwa ni cha kweli kutoka katika ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo Sahifatu Sadiqa, zile hadithi ndizo ambazo zimekusanywa katika vitabu 6 vya hadithi, ikiwemo Sahihul Bukhari na Sahihi Muslim, ambayo wewe unaipinga sana. Kama unakataa hadithi zote kwa sababu ziliandikwa baada ya Mtume kwa madai yako wewe, kataa vitabu vyote vya lugha, kataa vitabu vyote vilivyoandikwa baada ya Mtume. Hata hiyo masahafu ulionayo ikatae, kwa sababu iliandikwa baada ya Mtume. Na uache kutumia tafsiri ya Kiswahili katika kutranslate aya za Qur'ani kuzileta kwenye tafsiri, kwa sababu Qur'ani zilikuja matini yake Kiarabu. Baki kwenye matini ya Kiarabu, ueleweshe watu kwenye matini hayo hayo, pasina ya kutumia hatari jama ya Kiswahili, kama kweli wewe unachokidai ni kweli na unaelewa unachokifanya. Hadithi za Mtume ni zipi? Hadithi za Mtume zinapatikana wapi? Kitabu gani? Hadithi za Mtume ama maneno ya Mtume? Sheikh, hayo ni mambo ya uongo. Hakuna hadithi za Mtume, hakuna maneno ya Mtume, bali Mtume alichokuja nacho tumeelezwa katika suratul An'am, sura 6 aya 19. Qul, sema ewe Muhammad, ayu shay'in akbaru shahada, ushuhuda, ushahidi, ni ushahidi gani mkubwa uliokuwa nao wewe? Kulillahu shahidu baini wa bainakum, sema Mwenyezi Mungu ndio shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alqur'ani liunzirakum bihi wa man balagha, imefunuliwa kwangu mimi Nabii Muhammad Qur'ani. Hadithi ni Qur'ani, ili kwa Qur'ani ni kuonyeni nyinyi kwayo, na kila itakayomfikia Qur'ani muonye. Shikamana na Qur'ani, kwa sababu ndio ufunuo pekee alofunuliwa Nabii Muhammad. Mola wetu ni Allah, dini ni Uislamu, Mtume ni Muhammad, kitabu ni Qur'ani. Sisi tunaamini Qur'ani na hadithi za Mtume tunaziamini kwa sababu tunamfuata Mtume kisawasawa, na Allahu subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi tuzifuate hadithi za Mtume, tufuate suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo suna yake na hadithi zake zimo katika Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim na katika vitabu vingine vya hadithi. Allah anasema katika surati An-Nur nambari 63, anasema hivi katika kipande hiki cha aya, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kaddu'a ba'dhikum ba'dha, msimfanye mtume anapomuiteni kama uito wa nyinyi kwa nyinyi. Qad ya'lamu Allaha alladhina yatasallaluna minkum liwadha, Allah anajua miongoni mwenu wale wanaodondoka au wanaoondoka kisirisiri wakijificha nyuma yenu. Allah anaendelea akisema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu, basi wajihadhari wale wanaokhalifu amri ya mtume, an tusibahum fitnatu, isije ikawasibu fitna, isije ikawasibu mitihani, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata adhabu kali. Aya hii ina sehemu mbili muhimu kimantiki. Sehemu ya kwanza ni pale Allah aliposema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kaddu'a ba'dhikum ba'dha, msimfanye mtume anapomuiteni kama uito wa nyinyi kwa nyinyi. Hii inamaanisha uito wa mtume sallallahu alayhi wasallam una nguvu na una umuhimu mkubwa mno kuliko maneno ya kawaida ya mtu yeyote yule. Sehemu ya pili inasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi wajihadhari wale wanaokhalifu amri yake mtume. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kali tena kwa kiapo, kwa sababu herufi lam iliyopo kwenye falyahdhari, hii lam iliyopo hapa
inaleta msisitizo kwamba yeyote atakaye khalifu amri ya mtume matokeo yake atakutana na fitna, kama ambavyo wewe umekhalifu amri ya mtume. Hivi sasa upo katika fitna kubwa, upo katika mtihani mzito ambao bila msaada wa Allah na kuzielewa hizi nasaha huwezi kunusurika, ndugu yangu. Kwa hiyo kukataa sahihi al-Bukhari, sahihi Muslim na vitabu vyote vya hadithi ambavyo vimebeba amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni kukhalifu amri ya mtume. Na je, hujioni kwamba wewe umekhalifu amri ya mtume na huogopi adhabu ambayo Allah anasema au yusibahum adhabun alim, au mtapata adhabu kali, adhabu nzito? Huogopi hiyo? Namalizia kwa kauli ya Allah katika suratul Ahzab aya nambari 21 kwa kuthibitisha kwamba sisi tunatakiwa tufuate hadithi za mtume. Allah anasema katika suratul Ahzab aya nambari 21, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mtume amekuwa kwenu ni kiigizo chema. Umeelewa vizuri? Ni kiigizo chema. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo kwetu sisi, tunatakiwa tumuige mtume. Tutaiga usomaji wake wa Qur'ani, ubainishaji wake wa Qur'ani, njia zake za kuswali, njia alizotumia kufunga, njia alizotumia kuhiji, njia alizotumia kutoa zaka. Tutafuata, tutaiga nyendo zake zote. Kwa hiyo hatuwezi kujua kuswali, lazima tufuate hadithi. Hatuwezi kujua kuhiji, lazima tufuate hadithi. Hatuwezi kujua hata ugawaji wa zaka, lazima tufuate hadithi. Kadhalika hatuwezi kufanya chochote, hata Qur'ani yenyewe hatuwezi kuifasiri sisi, lazima tufuate hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuongoze katika haki, kwa sababu upo katika batili, upo katika upotevu mkubwa mno, wewe na wale wanaokufuata na wale uliowafuata uliochukua kutoka kwao. Allah akuongoze, akupe masikio ya ndani na moyo wenye mazingatio. Upo katika fitna kubwa sana ndugu yangu. Tahadhari sana hiyo adhabu isije ikakupata, kwa sababu kuna adhabu kubwa kwa wale wanaopinga amri ya mtume ambazo ni hadithi zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikome hapa kwa kusema assalamu alaikum wala afwa minkum. Katika kiza cha ujinga nuru imepenya kote, sauti ya unyenyekevu imetugusa sisi sote. Sheikh Sharif al-Bashir, linganiaji wa kweli, huduma ya dawa yako haina mfano wala mbadala wa hali. Umetupa elimu safi, umetupa dira ya haki. Sharif al-Bashir, nuru ya kilinga cha dawa, kwa hekima